hapo. Hii ni familia yako. Kwa jisikie uko huru. Sawa. Bobo. Pole sana kwa msiba. Nishapoa, asante. Nashukuru sana. Usijali. Ni jambo zuri kuwa na familia kama hii ambayo inajali kwenye shida na raha wakati wote, kwa hivyo kuwa na amani. Hi guys. Hey, Bob, kumbe uko hapa? Nimekupigia sana simu na hujashika simu yangu. Ilham, anyway, nilisahau kabisa kukwambia kwamba yule mwanamke aliyefariki ndio aliyekuwa mke wake Bob. Wewe maskini. Pole. Pole, please. Pole, son.